Maandamano yameshuhudiwa leo katika eneo la Kabete hapa jijini Nairobi baada ya afisa mmoja wa polisi kufyatua risasi shaghala baghala kwa kutumia bunduki aina ya AK-47 na kuwaua watu sita akiwemo mpenziwa usiku wa kuamkia leo. Hii hapa taarifa ambayo imezalishwa na Chris Wambua kisha nikatia sauti. Ni moto ambao unasheheni moshi. Moshi unaotokana na kuchomwa kwa magurudumu ya gari. Vijana hapa wanaandamana baada ya kugadhabishwa na afisa wa polisi ambaye anasemekana kufyatua risasi shaghala baghala na kuwaua watu sita akiwemo mpenziwe kabla ya yeye kujiua. Vijana hapa wanahuzunika mno. Wengine wametokwa na machozi. Wengine wanapiga mayowe ya kushtuliwa na kutoamini kilichofanyika. Nilipigiwa na chairman Simba. Pigiwa na chairman Simba kaniambia, "Endo angalie nini yafanyika kishagi." Nini kutoka hivi nikikunywa mafuta tosha nikapatana mwili ya kwanza Viongo Road. Hai nikakuja tena kidogo kidogo nikapatana mwili mwingine. Nilimuka hapa kwa St. Joseph na nikapatana marafiki wangu tukasimama, nikaongea nao, ndio tukaongea tukaita maaskari, wakachukua mwili lakini hawakutusaidia kitu. Hata kurudi mwenye baadaye kuhakikisha kitu yote. Sasa na kabla ya brother zako amekufa. Mimi ndio nakaa hivi. Kwenda kwa ndikuruza. Nimekutana maiti ngapi? Nne. Kama alikuwa mtu wa toa tano. Eh? Yeah. I feel it. What happened? Akatoka na AK-47. Akatumulika, akaanza kutunyasa marisa, marisasi. Ilibidi tumeepa. Tulikuwa wasee wanne na wengine wanduti tukaepa stage. Kuepa stage. Kukaa kidogo hivi karibu 5 minutes hiyo probox ikaenda wakati tumeepa. Kukaa kidogo tukasikia mlio wa risasi. Around kona iko hapo hivi around 100 meters tena. Kidogo kama 2 minutes tena sikifita. Machama wengine wakakuja wanduti wakituambia, "Hey, plate kuja mtu wa pale." Kwa gari hili polisi wanakwenda kwa kasi kujaribu kutuliza hali. Imewabidi maafisa wa polisi kuyaondoa mawe barabarani angalau kuruhusu shughuli za usafiri kuendelea kama kawaida. Kisa hicho cha polisi huyo kuwaua watu sita ovyo kilitambulika baada ya jirani wa afisa huyo wa polisi kusikia sauti ya risasi zilizokuwa zikifyatuliwa kisha kuwajulisha polisi katika kituo cha polisi cha Kabete. OCPD wa Dagoretti Francis Waome amethibitisha kisa hicho akisema mmoja wa athiriwa ni mwendesha bodaboda ambaye ameaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Emmanuel Terer, Switch TV. Ni tukio ambalo limewata mashua wengi na kuacha vinywa wazi wakazi wa eneo la Kabete mjini Nairobi, kaunti ya Kiambu, baada ya afisa mmoja wa polisi kuwamiminia wananchi risasi na kuwaua watu sita papo hapo. Tukio hili lilitokea usiku wa kuamkia jana. Huyo hapo mwanahabari wetu sasa Robert Uma akituarifu zaidi, na tunaungana naye moja kwa moja sasa. Alikita kambi eneo hilo tangu asubuhi. Robert Uma, kama unanipata basi nafasi kwako. Ni tumekutokea na hii mkasa ya polisi ambayo inasemekana alipika bibi yake risasi na amepika vijana wengine pia marisasi. Sasa tunakuja kuangalia ni nini haswa ilisababisha yeye kufanya hiyo jambo kama hilo. Kitu ya pili, pia tunataka kusisitiza ya kwamba tuko na shida katika kikosi cha polisi, kwa sababu hii si mara ya kwanza tumesikia polisi wakiua watu, wakichipika marisazi, wakiua watu including jamii zao. Kwa hivyo nafikiria kuna shida katika kikosi cha polisi ambacho tunatakana yaangaliwe kutimbia kwa njia ya kimatibabu, especially ile njia ya psychology. Pengine waangalie ni nini inasababisha mambo kama haya. Na vijana wameuawa, nasikia jamaa alikuwa anatembea kukutana na mtu anampika risasi. Na sisi kama viongozi tunataka kusisitiza ya kwamba lazima ile afya ya polisi, especially mambo ya mental health, inatakana yaangaliwe kabisa, kwa sababu kama mtu ameshikwa na kijaa na pengine anaendelea kuwa katika kikosi cha polisi na ako na silaha, atasababisha maafa kama haya. Kwa hivyo tunasisitiza hiyo kitu yaangaliwe kabisa, waanze kufanya hiyo
kikosi ya matibabu na waingilie katika polisi waangalie nini inawasumbua. Pengine swali moja ambalo ningependa kukuuliza mheshimiwa, ripoti ambazo tumeweza kukusanya kutoka kwa wananchi wa kawaida ni kwamba wanasema kwamba wanahisi kwamba polisi huyo ni wa Kabete Police Station. Sijui kama umeweza kufahamisha hilo ama vipi mheshimiwa? Nimefahamishwa ni polisi wa Kabete. Hata nikauliza mpaka OCS akaniambia ni jamaa alitoka duji usiku akaacha wenzake katika hapo katika kituo, akaenda kwa nyumba yake akafanya ile kitu alifanya, akapika bibi yake risasi na akatembea akipika watu wengine marisasi. Sasa kitu yenye hatuelewi ni nini hasa ilikuwa imemuuma sana, alikuwa na machungu kani ikifika kiwango kama hicho, na kama sio mambo ya mental health sijui ni nini nyingine, kwa sababu mtu kama mwenye ako tu na akili timamu hawezi fanya jambo kama hilo. Yeah. Nafikiria hiyo ni jambo ambalo natakana liangaziwe sio tu kwa hii Kabete Police, bali waangalie vikosi zote za polisi na wale watu wengine. Unaona hii mambo imeingia mpaka hata shule. Unaona vijana wa shuleni wanaazira, wanachoma shule, wanafanya nini? Hii kitu lazima iangaliwe kimakini kabisa, kwa sababu mental health now is an issue in this country. Yeah. Nashukuru sana. Okay. Sawa. Ile ni area MCA. Mheshimiwa Morris. Ile swali tunauliza sisi kama watu wa Mountain View. Huyu ofisa sio mara yake ya kwanza. Huyu ofisa kuna wakati aliua kijana. Akapiga kijana risasi na kesi yake iko kwa IPOA. Sisi kama wakaji wa Mountain View tunataka kujua ni results gani ilitoka kwa IPOA. Na kama results zilitoka, mtu kuua kupiga mtu risasi, the first step ni kuangalia kichwa yake, mental health. Kama mental health iliangaliwa na ikapatikana mental health sio poa, kwa nini aliwachiwa akai kwa police station? Sisi kama watu wa Mountain View tunataka tujue. Number 2, tuone vile wamepigwa risasi wakati hawana makosa yoyote, vile watafanya nini, watasaidiwa na serikali. Na ndio sababu mheshimiwa amekuja, nilimuelezea na Saita amekuja hapa, tukae na familia moja na tukue na kitu moja. Sawa sawa. Sisi tunataka tujue hiyo results za IPOA ilisema namna gani. Asante sana mheshimiwa. Lakini pengine majibu pengine kwa moja la mwisho, unaona kwamba wananchi hawa wanazungumzia kwamba inspector aweze kukupatia majibu, ni jamaa ambaye anasemekana kwamba aliweza kutekeleza hisi jambo la kwanza, aliweza kutekeleza. Wewe kama mheshimiwa utafanya vipi kuhakikisha kwamba jamaa huyu amehukumiwa? Sisi tunajua jamaa mwenyewe amejipika risasi na ameweka. Kwa hivyo kikosi cha polisi lazima ile inaitwa IPOA, report ya IPOA, kama huyu afisa mwenye amepika watu risasi alikuwa ashahusika na mambo na kitu fulani mbeleni, lazima tujue kutoka kwa IPOA ni nini ilifanyika. Kama walikuwa na report, kwa nini hawakumchukulia hatua, wamuondoe katika kikosi, wampeleke mahali, kama anaenda matibabu wampeleke. Kwa hivyo imefika hii kiwango yenye sasa pengine watakuwa na maswali mengi kuliko majibu yenye watapatia wananchi. Na wananchi unaona vile wako na hasira, kwa sababu inaonekana ya kwamba they are not safe anymore. Kama unaona polisi anatembea na bunduki na anaweza kupika mtu risasi ikiolela, na kazi yao wanatakana kulinda maisha ya watu na mali ya wananchi, sio kuwaua. Yeah. Asante sana. Pengine ni maswali tu chungu nzima jinsi ambavyo umeweza kupata kutoka kwa mbunge wa hapa Westlands, ambaye anazungumzia kwamba swala ambalo linafaa kuangaziwa sana haswa katika idara ya polisi ni kuweza kuzungumza kufuatia yale, pengine idara ya polisi ina dukuduku kubwa ambalo linafaa kutatuliwa haswa kutoka kwa maswala ambayo wanaweza kutekeleza, manake ni kama kuna msongo wa mawazo, maswali mengi chungu nzima akiweza kuelekezewa tume ya IPOA kuweza kupeana majibu, manake jamaa huyu si mara ya kwanza kutekeleza mauaji kama haya, ni mara ya pili, tatu, nne, tano. Lakini wananchi jinsi unavyoweza kuona, pengine Madubi anaweza kuelekezea kwa wananchi, wamejawa na maswali chungu nzima kuhusiana na swala hili, kutaka tu kujua wapate haki ya yale ambayo yameweza kutokea. Lakini ni jambo ambalo tunaendelea kufuatilia kutoka katika eneo hili ili kuweza kukupatia taarifa. Tunaelekea katika kituo cha polisi kuweza kuona iwapo tutapata maswali ya wananchi.
wananchi ya majibu ambayo yanaendelea kuwazonga hadi hivi sasa. Lakini kutoka katika eneo la Mountain View hadi kwa studio, mimi ni Robert Uma.